pamoja naye. Na hilo ni neno la Bwana. Sifa kwa Bwana. Asante sana Dan kwa kutusomea neno vizuri. Wacha tuombe. Bwana tunasema asante kwa asubuhi njema umetukusanyia, umetuleta hapa kusikiliza neno lako. Tunaomba Bwana unene nasi kupitia neno lako asubuhi ya leo. Na unaponena nasi tusaidie tukuone kama Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye ahadi zake ni za kweli. Na tunapokuona kama Mungu ambaye ni mwaminifu, tusaidie tukusifu na hata tukuamini na tuamini neno lako. Haya yote tumeomba katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana Mwokozi. Karibuni sana, ni wakati njema. Mungu ametuwezesha kufika hapa ili tusikie neno lake. Naitwa Kevin Hombima. Mimi ni mwenye dhambi ambaye ameokolewa kupitia damu yake Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa wakati ametupatia tusikize neno lake hata kwangu kuleta neno lake. Na jinsi neno limesomewa tutaanza tu kuliangazia bila kupoteza wakati. Wengi wetu tunaweza kumbuka kwamba tangu mwanzoni mwa mwaka huu tumekita kambi katika kitabu cha Mwanzo. Tulianza katika sura ya 12 ambapo tuliona vizuri kwamba Mungu alimuita Abramu na akampatia ahadi. Ilikuwa ahadi ya taifa na ardhi, taifa kubwa, apewe ardhi na hata pia aweze kupata baraka. So Mungu alimwambia haya katika mlango wa 12. Na katika mlango wa 15 na 17 Mungu alirudia ahadi zake kwa huyu Abrahamu. Sasa ahadi ya taifa kubwa ilikuwa ianze kwa Abrahamu kupata mwana. So Abrahamu alikuwa apate mwana ndiposa aweze kupata taifa kubwa. Kwa hakika kupata mwana na hatimaye taifa kubwa ndilo mada inayoendesha kitabu cha Mwanzo kuanzia mlango wa 15 na kuendelea mbele. Katika sura ya 15 tuliona kwamba Abrahamu alimwamini Mungu na akahesabiwa hiyo kuwa haki. Lakini baada ya miaka 10 ya kungoja, Abrahamu na Sarai waliamua kuchukua mambo mikononi mwao na kupata mwana kupitia Hajiri jinsi tulivyo katika mlango wa 16. Tunakumbuka walingoja kwa miaka 10, wakaona Mungu atimizi ahadi zake, wakaamua kutafuta njia mbadala ya kusaidia Mungu, wakapata mwana kupitia Hajiri, mwana wao aliyeitwa Ishmaeli. Tunaweza kuhukumu Abrahamu na Sarai vikali, lakini wewe na mimi tunajua vile kungoja saa zingine inaweza kuwa ngumu, sivyo? Na tunapofika sura ya 17, sio miaka 10 tena, lakini miaka 24 imepita tangu Mungu amuite Abrahamu na kumpatia ahadi. Miaka 24 imepita, lakini Mungu hajatimiza neno lake, kwani Abrahamu na Sarai bado hawana mwana. Kufikia wakati huu, Abrahamu ni mzee sana na mwili wa Sarai umechakaa jinsi tutaona katika mlango wa 18. Swali hapa ni je, Mungu atatimiza neno lake na ahadi zake kwa Abrahamu? Je, Mungu atatimiza neno lake na ahadi zake kwa Abrahamu? Kuuliza hili swali kwa njia tofauti. Je, Mungu atakuwa mwaminifu na kutimiza neno lake na ahadi zake kwa Abrahamu? Je, Mungu atakuwa mwaminifu na kutimiza neno lake na ahadi zake kwa Abrahamu? Kujibu hili swali, tutaangazia kifungu ambacho tumesomewa na Dan. Mwanzo 17, mstari wa 15 hadi 27. Na tena swali tunalotaka kujibu ni ikiwa miaka 24 imepita, je, Mungu atatimiza neno lake na ahadi zake kwa Abrahamu? Katika kifungu hiki tutaona vizuri kwamba Mungu atafanya kulingana na neno lake. Mungu
kutenda kulingana na kutimiza ahadi zake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli, lazima tumwamini na tusimama katika neno lake. Mimi na wewe tunapaswa kumwamini huyu Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na neno lake thabiti na ahadi zake ni kweli. So mkuu letu asubuhi ya leo basi litakuwa muamini Mungu. Tumuamini Mungu kwa kuwa yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Amina. Tumuamini Mungu kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Lakini katika kifungu kilicho mbele yetu, tunawezaje kujua kwa hakika kwamba Mungu atatimiza neno lake? Tunaweza juaje kwamba kwa hakika Mungu atatimiza neno lake na ahadi zake? Wapendwa, katika kifungu kilicho mbele yetu, Mungu anaweka wazi kwamba atafanya yale aliyoahidi kwa njia tatu. Mungu anaweka wazi kwamba atatimiza ahadi yake kwa kubadilisha jina la Sarai. Mungu anaweka wazi kwamba atatimiza ahadi zake kwa kutaja jina la Isaka hata kabla ya mimba yake. Na tena Mungu anaweka wazi kwamba atatimiza neno lake kwa kutaja kwa hakika wakati Isaka atazaliwa. Anatuambia ni wakati gani Isaka ataweza kuzaliwa. Tutaona pia kwamba Ibrahimu aliamini neno la Mungu na kutia sahihi kama kwa kutumia alama ya tohara. Wiki uliopita tuliona kwamba Mungu alimpatia Ibrahimu alama ya tohara. Na katika kifungu chetu asubuhi ya leo tutaona kwamba Abrahamu aliamini neno la Mungu na kutia sahihi agano la Mungu kwa alama ya tohara. Kupitia haya wapendwa, tutaona kwamba ni dhahiri shairi kama jua la utosi kwamba Mungu ni mwaminifu, atafanya kulingana na neno lake, atatimiza ahadi zake. Jua sijatumia huo msemo tangu nitoke shule. Nimeweza kupata nafasi. Kupata wakati kama huo, huwezi itupa mbali. Lazima uitumie. Kwa hivyo, ni dhahiri shairi kama jua la utosi kwamba Mungu ni mwaminifu, atafanya kulingana na neno lake na kutimiza ahadi zake. Yeye ni mwaminifu na neno lake ni thabiti na ahadi zake ni kweli. Kwa hivyo, tunapaswa kumtegemea na pia kumwamini. Tutaangazia kwa kifupi sana yale Mungu anafanya katika kifungu hiki kuthibitisha kwamba yeye ni mwaminifu na atatimiza neno lake na ahadi zake. Jambo la kwanza, Mungu anafanya kuonyesha kwamba atatenda alivyoahidi ni kubadilisha jina la Sarai. Jambo la kwanza Mungu anafanya kuonyesha kwamba kwa hakika atatimiza neno lake ni kubadilisha jina la Sarai. Wiki uliopita tuliona vizuri kwamba Mungu alibadilisha jina la Abrahamu kuwa Ibrahimu. Katika mstari wa 5 tulisoma kwamba jina lako alitaitwa tena Abrahamu, bali jina lako litakuwa Ibrahimu. Mungu alibadilisha jina la Abrahamu kuwa Ibrahimu. Na katika kifungu kilicho mbele yetu, Mungu anabadilisha jina la mkewe Ibrahimu kutoka Sarai hadi Sara, kama tunavyoona katika mstari wa 15. Tafadhali tazama huu mstari ninapousoma. Mstari wa 15. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, bali jina lake litakuwa Sara. Mungu alibadilisha jina la Abrahamu kuwa Ibrahimu, tena Mungu akabadilisha jina la Sarai kuwa Sara. Lakini haya majina walipewa hayakuwa majina ya kawaida kama kubadilisha jina langu kutoka Kevin hadi Kennedy. Hayakuwa majina ya kawaida.
Mungu alibadilisha majina yao kuthibitisha kile ambacho alijitolea kufanya. Alibadilisha jina la Abrahamu kuwa Ibrahimu kwa sababu alikuwa amemfanya baba wa mataifa mengi. Kama tunavyoona katika mstari wa tano. Mungu alimbadilisha jina lake kutoka Abrahamu hadi Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu tayari alimfanya baba wa mataifa mengi. Naye akabadilisha tena jina la Sarai kuwa Sara kwa sababu atakuwa mataifa na wafalme watatoka kwake kama tunavyoona katika mstari wa 16. Tafadhali tazama hii mistari ninapoisoma. Mstari wa 5 na wa 16. Mstari wa 5 tunasoma hivi. Jina lako hutaitwa tena Abrahamu. Lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Kwa nini? Kwa maana nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Na mstari wa 16 tunasoma kwamba nitambariki na zaidi ya hayo nitakupa wewe mwana kwa yeye. Nitambariki naye atakuwa mataifa. Wafalme wa mataifa watatoka kwake. Mungu alibadilisha majina yao ili kuonyesha wazi kwamba atafanya kama alivyowaahidi. Kwa hakika atatimiza neno lake na ahadi zake na kuwapa mwana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Ingawa Ibrahimu alicheka katika kifungu hiki na kujiuliza kama wanaweza pata mwana katika uzee kama huo na hata kumpatia Mungu njia mbadala ya kutumia Ishmaeli ili agano lake litimizwe, hata kama alicheka, hata kama walikuwa wazee na kumpatia Mungu njia mbadala, Mungu bado alijitolea kutimiza neno lake kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Ingawa muda ulikuwa umesonga, miaka 24 ilikuwa imepita, na hata ingawa Ibrahimu na Sarai walikuwa wakongwe, Mungu bado alikuwa alijitolea kutimiza ahadi zake. Bado alikuwa alijitolea kutimiza agano lake na neno lake kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Kubadilisha majina ya Ibrahimu na Sarai ni thibitisho kwamba liwe liwalo, neno la Mungu litasimama. Kwani yeye ni Mungu mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Amina. Mungu alikuwa amejitolea hata kama miaka ilikuwa imesonga na Abrahamu ni mzee. Neno lake lazima lisimame. Kwani yeye ni Mungu mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Baada ya kuonyesha kujitolea kwake kutimiza neno lake kwa kubadilisha majina ya Ibrahimu na Sarai, Mungu alionyesha tena kujitolea kwake kutimiza neno lake kwa kutaja jina la Isaka hata kabla ya mama yake. Mungu alifanya jambo la pili, taja jina la Isaka hata kabla ya mimba yake. Wapendwa, ni jambo moja kubadilisha majina ya watu, lakini kutaja jina la mtoto kabla ya mimba yake ni jambo lingine. Kwa kawaida, hatuwezi taja jina la mtoto kabla ya mimba yake kwa sababu hatujui kwa hakika kama mimba itawahi patikana, sivyo? Lakini kwake Mungu mambo ni tofauti. Katika mstari wa 19 tunaona Mungu akifanya jambo lisilo la kawaida na kutaja jina la Isaka hata kabla ya mimba yake kupatikana. Baada ya Ibrahimu kumpatia Mungu njia mbadala ya kutumia Ishmaeli kutimiza agano lake, katika mstari wa 19 tunasoma kwamba Mungu akasema lakini Sara mkeo atakuzalia mwana naye utamwita jina lake Isaka. Nitalithibitisha agano langu naye kuwa agano la milele kwa uzao wake baada yake. Mungu kutanja jina la Isaka hata kabla Sara kuwa mjamzito ni thibitisho tosha kwamba alijitolea kutimiza neno lake na ahadi zake. Huu ulikuwa dau la uhakika, yani sure bet, kwamba Mungu atatimiza neno lake.
Huu ni thibitisho kwamba Mungu alijitolea kutimiza neno lake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Huu ni thibitisho kwamba neno lake litasimama. Kwani yeye ni Mungu mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Lakini kana kwamba kubadilisha majina ya Ibrahimu na Sara na kutaja jina la Isaka kabla ya mimba yake haikutosha, Mungu aliendelea kuonyesha dhamira yake ya kutimiza neno lake. Kwa kufanya jambo la tatu, na jambo la tatu ni kutaja wakati hususa ambao Isaka atazaliwa. Mungu alifanya jambo la tatu, kutaja wakati hususa ambao Isaka atazaliwa. Wapendwa, ni jambo moja kupeana ahadi na kubadilisha majina na kutaja jina la mtoto kabla ya mimba yake. Lakini kutaja kwa hakika ni wakati gani atazaliwa ni jambo lingine. Lakini katika mstari wa 21, Mungu anaeleza wazi wazi kwamba Isaka atazaliwa na atazaliwa wakati gani. Tafadhali tazama huu mstari, nikiusoma kwa sauti. Mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: lakini agano langu nitalidhibitisha na Isaka, ambaye Sara atakuzalia wakati kama huu mwakani. Wakati kama huu mwaka ujao, Sara atakuzalia mwana na jina lake litakuwa Isaka. Hii inatia msumari dhamira ya Mungu kutimiza neno lake. Ametoa ahadi, akabadilisha majina ya wazazi ili kudhibitisha ahadi zake. Ametaja jina la Isaka kabla ya mimba kupatikana, na hata ametaja wakati halisi mtoto atakapozaliwa. Wapendwa, haya yanaonyesha vizuri kwamba hakuna kitu kitakachozuia Mungu kutimiza neno lake na ahadi zake. Haya yanaonyesha wazi kwamba Mungu alijitolea kutimiza neno lake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Kufikia hapa, Ibrahimu alimwamini Mungu na kutia muhuri au sahihi agano lake na Mungu. Alitia sahihi kwa alama alipewa na Mungu, alama ya tohara, jinsi tunavyoona katika mstari wa 23 hadi 27. Kama Ibrahimu angeamini neno la Mungu, hangetia sahihi. Sivyo? Kama angeamini neno la Mungu, hangetia sahihi. Aliamini neno la Mungu, ndiposa akatia sahihi. Mungu basi alimwahidi Ibrahimu mwana na kuthibitisha kwamba atatimiza neno lake, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu na Ibrahimu alimwamini Mungu. Tunavyojua na tutakapoona, Ibrahimu na Sara kwa hakika walipata mwanao Isaka katika uzee mwaka moja baadaye, jinsi Mungu alivyowaahidi. Katika hii mstari wa 23 hadi 27, pia tunaona ni wazi kwamba mpango wa Mungu wa kuokoa wanadamu sio tu wa taifa moja, bali ni kwa mataifa yote. Jinsi alama ya tohara ilikuwa kwa kila mtu nyumbani mwa Ibrahimu, hata watu wa mataifa, vivyo hivyo baraka ya wokovu pia ni kwa kila mtu, hata watu wa mataifa kama wewe na mimi. Uaminifu wa Mungu hapa haikuwa tu kwa mtu moja ama familia moja au taifa moja, bali kwa wokovu wa mataifa yote. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu na neno lake ni thabiti na ahadi zake ni kweli. Neno lake litasimama na ahadi zake atazitimiza, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, neno lake litasimama, ahadi zake atazitimiza. Na wapendwa, ikiwa Mungu ni mwaminifu, basi wewe na mimi tunapaswa kuitikiaje uaminifu wake asubuhi ya leo hata tunapomalizia? Kama Mungu ni mwaminifu, basi wewe na mimi tunapaswa kuitikiaje uaminifu wake? Kama neno lake litasimama na ahadi zake atazitimiza, basi wewe na mimi tunapaswa kuitika aje?
Njia ya kwanza ni kwamba tumsifu Mungu, kwani kupitia uaminifu wake tumepata wokovu. Tumsifu Mungu, kwani kupitia uaminifu wake tumepata wokovu. Wapendwa, Mungu alitimiza ahadi zake kwa Ibrahimu. Na kupitia agano lake na Ibrahimu, Isaka alizaliwa. Na kwa kupitia ukoo wake, Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa. Na kupitia kifo chake huyu Yesu Kristo, mataifa yamepata baraka ya wokovu jinsi Mungu alivyoahidi katika mlango wa 12 na mstari wa 3. Mungu alisema mataifa yote yatabarikiwa kupitia wewe. Mungu basi kudhibitisha uaminifu wake na hatimaye kutimiza neno lake, kupitia hiyo mataifa yamepata wokovu. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na alitimiza ahadi zake na Ibrahimu, watu wa mataifa kama wewe na mimi tumeokolewa na kufanyika watoto wa Mungu. Kama Mungu hangekuwa mwaminifu, Isaka hangezaliwa na hatimaye Yesu hangekuja, na wewe na mimi tungebaki katika dhambi tukingoja hukumu ya Mungu. Tumsifu Mungu basi, kwani kupitia uaminifu wake kwa Ibrahimu, hatimaye tumeokolewa. Tumsifu Mungu basi, kwani kwa uaminifu wake tumefanyika watoto wa Ibrahimu kwa imani. Wapendwa, tumsifu Mungu kwa kupitia uaminifu wake na kutimiza ahadi zake kwa Ibrahimu, sisi tumeokolewa na tumekombolewa na tumebarikiwa. Tumsifu basi huyu Mungu. Na tunapomsifu, jambo la pili, tumwamini huyu Mungu, kwani yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Tumwamini huyu Mungu, kwani yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Wapendwa, tunapaswa kumwamini huyu Mungu na kumtegemea huyu Mungu jinsi Abrahamu alimwamini. Jinsi Ibrahimu alimwamini Mungu, lazima sisi pia tuamini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu na neno lake ni thabiti na ahadi zake ni kweli. Lazima tuamini Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Atatenda yale ameahidi. Neno lake litasimama. Wapendwa, mwito kwetu asubuhi ya leo ni kwamba tumwamini huyu Mungu kwa kuwa yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Lakini unaweza jiuliza, tuamini neno lake, kwani amesema nini? Ni yepi amesema asubuhi ya leo tunaweza amini kwamba atatimiza jinsi alivyosema? Wapendwa, Mungu amesema na kutuahidi mambo mengi. Na lazima tuamini yale ametuahidi. Na lazima tuamini neno lake. Lakini amesema nini? Hebu sikiliza yale Mungu Mwana mwenyewe asema katika Yohana 10:27-28. Tunasema Mungu amesema mambo mengi na lazima tumwamini. Lakini wacha tutuangazie jambo moja Mungu mwenyewe amesema. Yohana 10:27-28. Tunasoma kwamba kondoo wangu huwasikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata. Mimi nawapa uzima wa milele, nao hawatapotea kamwe. Kuna mtu atakayewapokonya kutoka mkono wangu. Wale ambao wameamini Yesu ni kondoo wa Yesu, naye Yesu ni mchungaji wao. Na yeye ni mwaminifu. Yeye mwenyewe ametuahidi kuwapa kondoo wake uzima wa milele, na kwamba kondoo wake hawatapotea kamwe, na hakuna mtu yeyote anayeweza kuwapokonya kutoka mkononi mwake. Wapendwa, jinsi Ibrahimu alipata alama ya tohara, wale ambao wamemwamini huyu Yesu Kristo tayari wamepata alama ya Roho Mtakatifu, ambaye ni muhuri kwamba hatutapotea wala kuangamia, bali tutapata uzima wa milele. Hatutapotea na tutaangamia, bali tutapata uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyetuahidi ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Hata kama kurudi kwake kuna kawia,
jinsi Abrahamu wakati wake wa kupata mtoto ulikawia, hata kama kurudi kwake Yesu kuna kawia, kwa hakika atarudi na walio muamini wataishi na yeye milele na milele. Wale ambao wamemwamini watapata uzima wa milele. Na tunapomngoja, hakuna atakaye tupokonya kutoka mkononi mwa Yesu Kristo. Mungu mwenyewe ameahidi wanaomwamini uzima wa milele na usalama mkononi mwake. Na yeye ambaye ametuahidi ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Wewe na mimi basi lazima tumwamini huyu Mungu, kwani atatenda yale ametuahidi. Atatenda yale ametuahidi kwa sababu yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Hata kama inakawia, Yesu atarudi na walio muamini watapata uzima wa milele jinsi ametuahidi. Jinsi ya Ibrahimu alimwamini Mungu, nasi pia tuamini ahadi zake Mungu. Na tunapoamini huyu Yesu Kristo kwamba wale ambao ni kondoo wake hawatapotea bali watapata uzima wa milele, pia wewe na mimi lazima tuamini kwamba wale ambao hawatamwamini pia hawatapata uzima wa milele bali watapata hukumu wa milele. Ni rahisi sana kuamini kwamba Yesu amesema tutapata uzima wa milele, lakini Yesu mwenyewe pia amesema tunasoma katika Yohana 3 mlango mstari wa 18 kwamba amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mungu ni mwaminifu na neno lake ni thabiti na ahadi zake ni kweli. Wanaomwamini Kristo watapata uzima wa milele na wasiomwamini watapata hukumu wa milele. Je, utamwamini huyo Yesu ili atakaporudi upate uzima wa milele, ama utamkataa na mwishowe upate hukumu wa milele? Wapendwa, neno la Mungu ni thabiti. Atatimiza yale amesema. Alisema Abrahamu atapata mwana na alipata mwana. Leo akisema ukimwamini utapata uzima wa milele, utapata uzima wa milele. Na akisema usipomwamini utapata hukumu wa milele, muamini utapata hukumu wa milele. Amini neno lake. Akisema ukimwamini uzima wa milele, ni kweli. Ni sure bet, unaweza peleka neno lake kwa benki. Na akisema usipomwamini utapata hukumu wa milele, huo ndio ukweli. Utapata hukumu wa milele. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Muamini leo kwa uhakika wa uzima wa milele, haumkatai leo na upate hukumu wa milele. Na kwa sisi ambao tumemwamini, tujitie moyo na tujihisi salama, kwani hata inapoonekana kwamba Bwana amekawia, atarudi na tutaishi na yeye milele. Kwani yeye ni Mungu mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Tushike neno la Mungu basi na tumwamini huyu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Ewe Bwana, tusaidie tukutegemee na tukuamini. Tuamini neno lako. Wewe ni Mungu mwaminifu na neno lako ni thabiti na ahadi zako ni kweli. Tusaidie ewe Bwana, sisi tuweze kukutegemea. Tuweze kuamini neno lako kwa sababu wewe ni mwaminifu na neno lako ni thabiti na ahadi zako ni kweli. Tusaidie katika jina la